Leo hii kile kimetukusanya hapa ni uchungu tuko naye kama kina mama. Sababu kina mama ni watu wa amani, tumeona hatuna amani tena Isiolo. Na hiyo ndio imetufanya tutoke, tukomeshe ile maneno inaendelea. Number one, kulikuwa na oversight hapa kutoka Nairobi, ambaye ilisukumwa na Fatuma Dulo. Fatuma Dulo tunataka kumuonya kwa umbali sana. Wamama ni watu wa heshima na watu wa amani. Ile oversight alikuja kufanya Isiolo, amefanya kwa wondi mbili. Isiolo county iko na wondi ngapi? 10. Mbona hakuenda Chelab? Mbona hakuenda Odonyiro? Mbona hakuenda Ngarimara? Mbona hakuenda Burat? Aone zile boa wa serikali ya county ikiwa imeongezwa na Kayole imefanya huko kwa kichaka. Mbona hakuenda kuona hizo? Alikuja to town kuona mochari. Nani alimwambia tutakufa sisi wa Kristo? Atukufi. Hiyo ni point number 1. Number 2, tuko na kidney center hapa ambayo imeletwa na Kayole. Mbona hakuona hiyo? Mama ni wa kuona mazuri na mabaya. Mbona hakuona hiyo? Alienda akaona mochari peke yake. Akaona ushirika gani na mochari? Tunataka atuambie na ajue sisi hatukufi. Na hatuna hata watoto wa kukufa tena. Number 3, hii abatu anasema ilianzishwa na mtu anaitwa Doyo. Kutoka Doyo tumekuja na Gavana Kuti. Amewafuruga miaka 10 akiwa senator. Akienda bande hii ni vitisho. Bande hii ni vitisho mpaka miradi ikakataana. Saa hii amekutana na mwanaume asikii vitisho. Ako kufanya kazi, yeye anaangalia kazi zake. Hataki kujua. Ile kazi Kayole anataka kujua ni vile mwananchi ana benefit. Number 1, sisi wa mama tumebenefit kutoka kwa Kayole. Ukweli ama uongo wa mama? Kweli. Tuko na machine za kushona. Tuliletewa na Gavana Nguyo. Alituletea nini yeye wakati tuliletewa machine cha kushona? Angetuletea hata usi ya kushona. Tuliletewa vitu ya saruni. Yeye alituletea hata sabuni ya kuosha watu vichwa kwa hiyo saruni. Tuliletewa mapikipiki, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hapa kulikuwa na WEwe Town Center sababu vijana walikuwa waendo. Gavana ameajiri kupitia mradi ya pikipiki more than 300 youth. Saa hii hakuna WEwe ndani ya town. Ukweli ama uongo? Yeye alifanya nini kutuokolea ma youth? Hakuna kitu amefanya. Hiyo dispensary anaimba ya Mwangaza. County government ijaipatiwa officially na national government. Anataka waende wakaibe? Kwa hivyo tunamuonya hivi kama mama. Mama yeye ni mama ya Kayole. Na kwa heshima kama mama, aheshimu hiyo kijana. Kabisa. Tulichagua hii serikali bila uoga, bila kulala, bila kukula. Na hatukuchagua serikali ya kukuja kutingizwa na yeye vile amesoea. Tunakuonya kama mama, tafadhali yako. Ujue huyo kijana sisi ndio tumemweka hapo. Sisi ndio tunazaa vijana na tunazaa wasichana. Kwa hivyo asikuje kutuletea mipaka anga huyu ni kijana, hii ni chokora. Chokora uzaliwa na mwanamu? Na mwanamke. Na anachaguliwa na mwanamu? Mwanamke. Kwa hivyo hiyo vitisho ya chokora awache na akome. Yeye yeah, ajui ni nini amesaa, sisi tunajua tumezaa hata wesi. Yeah. Lakini hakuna mzazi ufurahia kuzaa wesi. Yeah. Lakini wote tunalea. Kwa hivyo asifuruge amani vile ilifanyika tena wakati yake na Kuti ikakuwa ni vita ya Wameru na Waborona, watoto wawili wakakufa. Nani alikuviwa? Ni kina mama. Tafadhali sana Ndulo, tunakuomba. Fanya kampeni ya 2027 ukituambia miaka 10 umefanya nini. Ya seneta miaka 10 kuja utuambie. Saa hii tuko na mwaka moja na miezi. Tuko na ushunda ya Kayole ya kuajiri more than 300 youth. Wewe miaka 10 ambayo imepita tupatie 120 yeah, kutoka kabila zote kama wewe si mkabila. 120. Ayona pangangui. 120. Kwa hivyo mimi namuonya hivi. Ajua huyu kijana ni kijana amefocus na kazi yake na apangwingui. Apangangui. Mambo ya kando kando aju? Mbona wewe Fatuma Ndulo unashindwa na mtoto mdogo wa kisiasa Mumina? Mumina alichaguliwa, ana concentrate na department yake. Ataki kujua. Ataki kujua na ni mchanga wa kisiasa. Ataki kujua ni nini wewe unafanya ama Kayole ni nini anafanya. Maendeleo yake ndiye amefocus na wananchi wa Isiolo. Fatuma Ndulo, ninakuomba. Hata tukiwa na msiba tukuonangi. Juzi tulikuwa na mtoto ameuawa hapa Mumeru na risasi. Yule county hata staff yule wa chini kabisa alilia na sisi. Wewe ulikuwa wapi? Si kwa mazishi, si kwa harusi. Wewe tunakuonya ushindwe. Ashindwe ama asishindwe? Kiti ya governor naye. Hata kama Ruto alisema na support wa mama, tuko hapo. Ngangale. Lakini si wa mama wakuja watawale wanaume. Boy chao ndini mmoja na apewa haki yake. Tunataka kama wa mama sababu tunazaa vijana. Wapewa hata siku yao ya boy child. Si kukuja kunyanyasa wanaume juu ya wanawake. Hata kwa Biblia
mwanamke ni shingo sio kichwa. Na hata kwa Quran, mwanamke ni shingo sio kichwa. Kwa hivyo kichwa itakaliwa na nini? Na shingo. Aheshimu kichwa ambaye ni Kayole Governor Isiolo County. Kumi bila bure? Mbureki. Hiyo ingine ni porojo wako naye. Mochale atukufi. Abati government kwa kila murandi ambaye ni kama standium ama soko. County government inachagiaga 30%. Mbona usemi Kayole amelipa 30%? Utuambie mahali 70% ya national government inapotelea. Enda itisha Ruto hiyo. Sababu tumeona wasiana watu wakiambua wanakulia watu fair. Wewe ni mmoja wa kukula fair. Mbona unakula fair ya Ruto? Mbona unakula fair ya Ruto unaleta watu wa ujanja yako town hapa? Rundisha fair ya wenyewe. Nikimalizia nikuambie hivi. Hii serikali hautatusumbua vile umesoea. Tulikuwa tumenyamaza tuone kama wewe ni mama. Ungeita kijana yako kama kuna kasoro. Umwambie kijana wangu inaendaga hivi, inaendaga hivi. Akadai kukusikiza kuna watu wao muitia hao. Ulifanya hivyo? Utakuja na sera za 2027 ukiharibu jina ya Kayole. Tafadhali sisi ndio tumesaa yeye. Tulikuchukua yeye kutoka Nairobi sababu ya maendeleo. Hautamsumbua. Hauna hiyo, tuna hiyo room ama tuko naye? Hatuna hiyo room kama akina mama. Tunakuonya tukikuja next round utajua wa mama ni kusema nini. Sawa sawa? Na wewe Ruto sababu unatusupporti wa mama. Tupe heshima. Kama si heshima ya Lecho, haungepata kura zile ulipata. Isioro ilikuwa son ya ODM. Iligeuswa 70% na wamama wa Kristo. Usikuje kusema wamama watawale wanaume. Ruto tunakuomba, ukiwatakia viti, ukiwatakia maneno mzuri, waambie kuna kuwaga na heshima kutoka kwa Biblia ya kuheshimu mwanaume. Ya mkufunga, ujua hii Isiolo County hatutakubali ikuwe kama Meru County. Meru County mwanamke mmoja analaliwa na wanaume 15. Ni kama Meru haina wamama wakuuliza ni nini anaulizwa. Hata huyo mama angekuwa wasimu aje angekosa rafiki mbili. Wewe sababu unatafuta maandui wa gavana aupati. Ama atapata? Aupati. Sisi tuko tayari vile tulichagua serikali tukuchunge. Na ukumbuke kama ungerudi nyuma ya Kayole ulikuwa unaenda nyumbani. Kabisa.